Nilitoa salamu kwa taifa kuhusu maadhimisho ya siku ya Muungano. Pamoja na mambo mengine, nilieleza upekee wa muungano wetu, manufaa na mafanikio mbalimbali ambayo tumeyapata katika nyanja za kijamii, kisiasa, kiuchumi na kidiplomasia. Niligusia pia umuhimu na wajibu wetu sote kudumisha muungano kwa kuandika na kuihifadhi historia ya nchi yetu na muungano wetu, historia ambayo haiwezi kutenganishwa na waasisi wa nchi yetu. Ni kwa msingi huo ninawapongeza sana waandishi wa kitabu hiki cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Photographic Journey, ambao wametajwa vizuri hapa na Mheshimiwa Palamagamba Kabudi wakati akitoa muhtasari wa safari ya uandishi wa kitabu hiki. Lakini nataka niseme kwamba kikundi hiki, baadhi ya wajumbe, hiki ni kitabu chao cha pili. Kama ilivyosemwa, kitabu cha kwanza walikiwasilisha wakati tunasherehekea au tunaadhimisha miaka 60 ya uhuru wetu Tanzania. Lakini vile vile nimshukuru sana Profesa Mkandala kwa kutupa yaliyomo ndani ya kitabu kwa ufasaha na ufundi mkubwa. Asante sana. Nimpongeze pia Bwana Adarsh Nayar. Hebu asimame tena. Huyu alikuwa mpiga picha binafsi wa Mwalimu, kwa mchango wake katika kuandaa kitabu hiki chenye picha nyingi zilizochaguliwa kwa ustadi mkubwa. Kama alivyoeleza mchambuzi wetu hapa, kitabu hiki kinatoa fursa ya kuwavutia hata wavivu wa kusoma vitabu kujifunza historia ya baba wa taifa. Kwa maana nyingine, kitabu hiki ni zawadi ya kipekee kwa Mwalimu Nyerere, kwani yeye mwenyewe alikuwa ni mpenzi wa kupiga picha. Ndani ya kitabu hiki tutaona namna Mwalimu alivyokuwa akibeba kamera yake shingoni, na alipenda kutumia kamera hiyo kupata kumbukumbu za maisha ya kawaida ya wananchi. Hivyo kitabu hiki pia kimemwenzi Mwalimu kupitia kile alichokueleza historia ya Mwalimu na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kitabu hiki ni sehemu ya historia ya nchi na muungano wenyewe. Kutokana na sababu hizo nilizozieleza, ndio maana siku 6 nilipotakiwa kuandika dibaji ya kitabu hiki, lakini pia maneno ya mwisho ya kitabu hiki, na siku 6 kutoa msukumo ili kiandikwe, kichapishwe na kigawiwe.